Umependeza sana. Asante. Nini siri ya kupendeza kiasi hiko? Shemeji ama ni nani? Ni shemeji. Ni shemeji. Yeah. Tuwa basi Charlotte kwa shemeji hawa. Bado yuko nani? Yuko nani? Mwambie tu kwenye kamera pale akiona video awe surprise. Anamuelewa. Unamuelewa? Sababu ndo amepangilia mpangilio. Okay, mimi nadhani nyewe msha ni wanandoa? Yes. Ya, ni kitu gani ambacho mmekiona kimewakumbusha kipindi chenu cha mnafunga ndoa? Kwa siku leo. Yeah. Kukutana na watu ambao tulikuwa tujaikutana nao muda mrefu. Okay. Sababu kuna watu ambao unaweza kukuta miaka 10 hujaikutana nao umekutana nao leo. Sawa sawa. Lakini pia hizi zile mnaanza, kuna vitu ulikuwa unajifunza, sasa hizi ndo kama mnaanza tena. Ndio. Basi mimi nitoe nafasi leo, natoa nafasi kwa wanandoa kuambia maneno mazuri wapenzi wao ama wake zao kupitia kamera yetu ya Safari Studio. Maneno mazuri basi kwa mpenzi wako au mke wako, ili akija kuangalia hata kwa bahati mbaya hii clip aseme kweli nimepata bahati ya kuolewa. Katika maisha ndoa. Yeah. Mafanikio yote. Ni ushirikiano wa pande zote mbili. Sawa sawa. Kama ni mwanaume, mpende mkeo. Sawa sawa. Na kama ni mwanamke, mpende mmeo. Sawa sawa. Upendo ukiwepo ndani ya nyumba na mke mtangulize Mwenyezi Mungu, hamna kinachoshindikana. Asante sana kwa maneno yako mazuri. Huyo ni nani jina msema? Jonas. Huyu bwana ni Jonas, yeye amesema kwamba ili kwenye ndoa mdumu kwa kuna uvumilivu na upendo. Asante sana. Na Mungu pia asisaulike. Asante sana. Nipo kwenye red carpet. Bado naendelea kupiga story na watu wakati matukio ya picha kiwa yanaendelea, bwana harusi na bibi harusi. Ikumbukwe tu tupo katika ukumbi wa Tanzanite Hall mkoani Morogoro. Lengo likiwa ni kukuletea wewe mpenzi mtazamaji matukio na kukufanya uburudike na uenjoy kupitia channel yetu hii ya Safari Studio. Bado tuko hapa. Na niko na moja kati ya watu ambao walikuwa wanatoa service ya cocktail. Karibu sana mzee. Karibu sana. Mambo vipi? Poa kabisa, vinaje? Safi, uko poa? Poa poa kabisa. Katika event ya leo watu wamekula, wamefurahi, wamekunywa. Ndio. Kitu gani ambacho unadhani watu wameondoka nacho kama alama katika shughuli ya leo? Shughuli ya leo kama kawaida ni mimi waga nasemaga, ukiona shughuli iko Safari Studio, hakisha umeoga. Sawa sawa. Upendeze. Sawa sawa. Vunje kabati. Sawa sawa. Lakini watu wameenjoy zaidi. Nadhani wengi wamezoea kunoa nikifanya cocktail. Lakini cocktail ya leo nadhani imekuwa tofauti. Nilifanya kama nilivyo Mungu alivyonijalia. Cocktail imekuwa ni kali, ni nzuri, watu kila mtu ameenjoy. Au sio? Ndio. Okay, mimi nadhani utoe shoutout kwa natoa nafasi leo kwa watu kuwasifia wake zao wa wapenzi wao ambao wako nao. Unaona neno gani kwa mtu wako, kwa mtu wako ambao upo naye kwenye mahusiano? Mimi nampenda sana mke wangu. Na mara nyingi nadhani hata ndo designer wangu mkubwa. Ananifanya nipendeze. Tunakutana kwenye event nyingi na Safari Studio. Ukiona kwenye Redcapet ya Safari Studio, zile dress code ni mama anasimamia. Au sio? Shukrani. Shukrani sana. Umependeza. Asante sana. Niko kwenye Redcapet, bado naendelea kupiga story na watu 440. Auntie naye amependeza, nataka nizungumze naye. Auntie mambo? Poa poa. Ni kitu gani ambacho kinakufanya una vibe kiasi hiki, una furaha kweli kweli? Yaani kwa kweli na furaha kwa sababu hii shughuli ya mdogo wangu nimefurahi sana, nimependezewa. Shughuli pambe, yani sijai kuona kitu kama hichi. Unasema hujai kuona, ukiona maana kwamba shughuli zote za mwaka huu hujaona shughuli. Ah, hii ni fire, hii ni fire. Kwa hiyo hii sio sherehe, ni tamasha. Yaani hii ni balaa, yani ni balaa. Tali na nusu. Au sio? Basi mimi nadhani ni mwanandoa nadhani. Ni mwanandoa. Neno moja kwa mme wako ambaye hata kiona hii clip atasema da, kusema kweli ni mke nimepata. Yaani mimi neno moja kwa mme wangu, nampenda sana, Mungu amjalie, tuishi miaka mingi na tulee watoto wetu vizuri. Burudani. Asante sana. Kuna neno lolote la kumalizia? Sina neno lolote, bali nashukuru sana, mmetutendi vizuri. Sasa. Safari ni kiboko sana. Asante sana. Asante sana. Huyo ni moja tukati ya wageni pia ambao wameweza kusema kwa upande wao ni namna gani wameenjoy na wamefurahi katika event hii. Bado kuna watu kadhaa na wasubiri nimalizane nao.